kama njia moja ya kuwapa ajira ya kujitegemea mamia vijana waliohitimu vyuo vikuu nchini Kenya kwenye taaluma mbalimbali. Samahani, shirika la World Vision limeanzisha mafunzo ya ufugaji wa nyuki na upanzi wa miche kwa zaidi ya vijana 100 kutoka eneo la Chevwaya, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo hayo, afisa mkuu wa shirika linaloshughulikia mikasa eneo la Kakamega, John Kariuki, amesema wengi wa vijana hao wamehitimu katika taaluma mbalimbali na ni vyema kwa wao kujifundisha ufugaji wa nyuki sawa na upanzi wa miche katika chemichemi za maji badala ya kutegemea ajira. Tunajaribu kwa self-help group kujisaidia by kufuga nyuki. So vijana huku hawana kazi, hakuna sahi, unemployment rates ziko juu, so tunajaribu ku cover your gap. Then tumekuwa na training sisi na World Vision, iCare, Kaka B wametusaidia, wamona our efforts in the beekeeping sector, wakaamua kutusaidia tusonge mbele kama beekeepers hapa Chevwaya. Wamesema ni za tujengea modern apiaries na vitu zingine za watusaidia marketing. Vijana ambao wamemaliza universities, wengine ni graduates, wengine wana pursue masomo yao katika university, wana ujuzi mbalimbali mbali, na wakaona kwamba ili kuweza kuimarisha climate na kutengeneza mambo ya climate change adaptation, waingie kwa mradi huu wa nyuki ambao pia unaandamana na mambo ya conservation. Wanataka pia waweze kupanda bamboo trees along river Nzoia na other rivers. Kando na hayo, serikali imetangaza mipango yake ya kujenga jumla ya mabwawa 100 kote nchini.